القسم الأخير في هذا الكتاب المبارك fungu la mwisho katika hiki kitabu. ذكر فيه المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بالإيمان باليوم الآخر كل ما يكون بعد الموت. ametaja al-iman na kitu inakuwa baada ya al-akhir yote inakuja katika hiki kitabu. Wa dhakara fi wujub al-hijra min balad al-kufr ila balad al-islam. Akatoa kwamba lazima watu ni wajibu kwao watoke katika nchi ambayo hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu wenye ukafiri wakaenda katika nchi ambayo wana huria kumwabudu Mwenyezi Mungu. Islah al-mujtama na kuboresha hali ya mujtama. Taish fi mujtama salih na kuishi katika mazingira yaliyokuwa sawa na mema. Wa dhakara fiha anna al-muslim la yumkin an yadkhul fi al-islam illa bi an yakfur bi jami' ma'bud min dunillah. Na mslamu haizi kuingia katika uislamu mpaka mkufuru yeyote anaabudiwa pasi na Mwenyezi Mungu na pia mwabudu Mwenyezi Mungu. La bud an nahdhar min ash-shaytan. Lazima tukae mbali na shetani na tukanyike na tunatanabahi kwamba shetani yuko. La yumkin li ahad min ahli al-islam أن يرضى بأن يعبد من دون الله. حكون أنت كتك وإسلام وترذيه قوم بكون ممكن هو بديه بسنا الله. إذا جاء إنسان وانحنى لك عند السلام إذا لم تنكر هذا الانحناء فأنت طاغوت. إكيو تكو يمتو كوكو سجوديا نكو كوينامية كتك كوكو مكوة نبيو سبون كتازا بيو تكو سسالي طاغوت. الانحناء بالركوع بالسجود لا يكون الا لله mtu kuinama na kumuinamia mtu kama vile mtu anaporukua ama anaposujudu haitakani isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo usiridhie mtu kukua mkuu hivyo la ahad min ahli al-islam yad'u an-nas ila ibadati nafsi hakuna mtu katika uislamu yalingania watu waabudu yeye kul man idda'a an-nubuwa aw ar-risala aw 'ilm al-ghayb fahuwa kafir kufran akbar wa kadhib Na yote ambaye atakayesema kwamba mimi nimepata kitabu kutoka mbingu au mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu au akasema kwamba mimi nalingania watu niabudie mimi pasi na Mwenyezi Mungu basi atakuwa mkufuru Mwenyezi Mungu kufuru ile kwa kubwa yenye kumtoa katika Uislamu. Labud an nuhakkim shari'ata an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Lazima tutafute hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na'taqid anna hukm Allah huwa al-aslah lil-bilad wal-ibad. Na tuamini ya kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa bora katika kuwahukumu katika dunia na baina ya wala yujad mithl hukmillah wala hakuna hukumu iliyokuwa sawa na hukumu ya Mwenyezi Mungu fadlan an yujad hukman ahsan min hukmillah wala ndio hata usiseme kwamba kutapatikana hukumu moja iliyokuwa bora kuliko hukumu ya Mwenyezi Mungu wallahu a'lam sallallahu alayhi wa Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam jazakum Allahu khairan tumhimidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na Mwenyezi Mungu ajua zaidi Na tumaliza kwa kumsalia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tuwashukuru na ahsantum. Wajazakumullahu khaira.